Shabaha ni moja tu. Yesu alitutuma kuhubiri injili kwa kila kiumbe bila mpaka. Kwamba shabaha yangu ni injili tu, sikwake na shabaha mbili. Injili hai. Ile injili ya Yesu na mitume, tofauti na injili za dini yoyote tumewahi kuona wala kusikia. Ni ile ile maana yake maandiko. Ile neema imeandikwa mbiblia, yenye wengine wamekamata kama histoire, kwetu sisi tunaivivu. Tunaiishi. Ni kwamba mimi napeleka ka injili ambayo inaenda na matendo makubwa ya Bwana. Vile Yesu alisema twende ulimwenguni pote tufanye mataifa kwa wanafunzi wake. Ni kwamba misio yangu ni kufanya mataifa yote wamjue Kristo. Wao wanafunzi wa Yesu. Na huku katika jambo hilo Yesu alitutuma na akasema hatuwezi kuenda bila kuwa na nguvu zake. Hivi nikitembea natembea na nguvu za Mungu za kudeliver watu, kuponya magonjwa. Wale watu wamefunga na mashetani tunazipiga, wanaachilia watu. Watu wawe huru, tunaponya magonjwa, tunahubiri injili hai na kutangazia watu ya kwamba ufalme wa Mungu umewakaribia. Kwenye ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa shetani unaenda. Manake ndio shabaha kubwa ambayo ninayo. Tulikuwa na lengo moja ya 2021 yake 2021 ni kujaza makanisa ya mji wa makimbilio kila province ya Kongo na kila site ya Kongo, na sio tu kupeleka injili kutia tu kanisa bali kuweka na mastasio za radio ili kila mtu hata wa mbali asikie injili hai, sababu Yesu alisema hata rudi kama kila kiumbe akijasikia injili hai. Na ndio maana Bwana anatupeleka kwa kasi pamoja na nguvu za Roho Mtakatifu, injili inaenda. Sababu saa hizi tumepata dokima ya nchi ya Rwanda. Hivi na Rwanda tunaanza, kulikuwa confinement na imefunguliwa kama ni lundi. Hivi tayari wa mitume wamejipanga huko, wanatafuta mahali. Tunaanza Rwanda, tulishapata dokima Bujumbura, Burundi. Tumepata dokima ya Kenya. Baona kuna watu tayari wako na hubiri Uganda. Hata kwa hii juma kuna wenye watakanyaga hapa wametoka Uganda. Ni Warundi ambao walikuwa Uganda lakini watafika hapa. Ni kwamba lengo letu ni hilo, injili yenye kila fasi. Deliverance iendelee, watu wafunguliwe, wamjue Kristo na utamu wa Kristo. Sababu madini imefunga utamu wa Kristo. Watu wengi, zaidi watu wanaitwa wa Kristo, hawajui utamu wa Kristo. Sababu wa Kristo ni maadui wa Kristo. Ni mafundisho ambayo tunayo kwa kanisa na nitafundisha kwa radio. Sababu inaleta confusion muvichwa watu wa madini. Hakuna mkristo atendaye mbinguni, sababu mbinguni hawajui mkristo, Yesu hajui mkristo. Kwa machache, Yesu alituma wanafunzi wake. Ile Waingereza wanaita Great Commission, akawaambia enendeni ulimwenguni pote mufanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, sio wa Kristo. Lakini njama za shetani wakakuja kufanya watu kuwa wa Kristo. Ni tatizo kidogo. Mafundisho ndio tunakuja kupana watu watoke mkonfusion. Ni kama vile naambia watu Mungu hakuumba mwanadamu. Mungu hakuumba mwanadamu. Mungu aliumba mtu. Lakini mtu alipokosea akaanguka chini ya miguu ya shetani. Shetani akambandikiza jina ya wanadamu. Mwanadamu, Waislamu wanasema bin Adam. Ni kama chombo kinabeba damu ya majini kunywa. Na mimi niko na injili ya kurudisha watu kwa msingi wa neno. Wewe ulikuwa mwanadamu ukwe tena mtu. Sababu mtu ni sura na mfano wa Mungu. Mtu. Shetani amejaranja tunyanganye utu. Akatuingiza ubinadamu. Ndio maana unaona kimwanadamu hakina huruma kukata shingo ya mwingine. Kimwanadamu kinaweza fanya vituko na vituko vinaona dunia na kuwa. Kimwanadamu kinaweza tengeneza virusi ya Ebola. Kimwanadamu kinaweza tengeneza virusi ya corona ili kimalize humanity. Kimwanadamu kijini. Na mimi nimekuja na mafundisho ya kurudisha wanadamu wageuke watu. Sababu mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na ile njoo inaacho unaona ninatembea. Naweza kuja priskeman nimpoptu pana hiyo injili na kudeliver watu wanadamu wageuke watu. Sababu zamani ukisikia baba zetu walikuwa na utu. Mtu hawezi kata shingo ya mwenzake. Mtu hawezi ua mwingine. Mtu hawezi furahia mateso ya wengine. Mtu hata akimpa responsibility hawezi kuiba trésor public. Atese population, mtu hawezi. Sababu mtu ni sura
na mfano wa Mungu. Lakini mwanadamu anaweza fanya n'importe quoi. Mwanadamu anaweza ta violer mtoto wake. Mwanadamu baba kama mimi hawezi ogopa kutongoza na kulala na mtoto acha mtoto wake. Tumekuja na injili hai ya kugeuza wanadamu wageuke watu, ya kugeuza Wakristo wageuke wanafunzi wa Kristo, sababu kila mwanafunzi anafanana na mwalimu wake, kila mwanafunzi anafanana na maître wake. Wakristo ameogopa kumfanana na Kristo sababu tabia zao ni mbaya, wakajiita Wakristo. Na ukifuata kwa Biblia, Ukristo ulitoka wapi? Wakati wanafunzi, les disciples de Jésus Christ, walikuwa wanapita Antiokia, wapagani wakawatukana vile maimu mwingine wanatukanaka watoto wa mji wa makimbilio. Ona viwelewele vya kwa jile. Vya kwa jile. Esiki vya kwa jile ni imani. Na Ukristo ni hivyo. Watu ambao walikuwa wanamfuata Kristo, wapagani walikuwa wanawatukana. Siangalia vile viwelewele, wanafuata kale ka garso, bameua kumsalaba buchi wa Kristo. Ni matusi. Ni injili. Kwa sasa ni salamu, lakini kanisani tutapata mafundisho. Watu wakomai na pepo ziwatoke za wanadamu wageuke watu. Ndio maana utaona Waislamu ambao wanajua habari ya majini wanasema binadamu. Mimi wanasema chombo kinaiba damu ya majini kunywa. Mwanadamu anaweza kuliwa na wachawi, mwanadamu anaweza kuliwa na majini, mwanadamu anaweza jaa mapepo, lakini mtu mapepo zinamuogopa, mtu magonjwa yanamuogopa. Mtu ni Mungu. Sababu ni familia ya Mungu. Mtoto wa Mungu naye ni Mungu. Kama vile mtoto wa nguruwe ni nguruwe, mtoto wa mtu ni mtu, na mtoto wa Mungu ni Mungu. Na Biblia imesema wote ambao wamempokea Kristo wanafanyika kuwa wana watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Mwana wa Mungu naye ni Mungu. Maandiko yako mengi ambayo yamedhihirisha hayo. Siku moja walitaka kumtupia Yesu mawe kwa kitabu cha Yohana. Walipotaka kumpiga kwa mawe akamwambia, kwa matendo mazuri yote nimewafanyia, mnadhani huyu ya nini? Wakamwambia, kwa mema yote hatutakuua, lakini kwa hii moja mbaya. Unaona vile mwanadamu ni mbaya. Mwanadamu unaweza mtendea mema siku zote, siku tutatenda kosa moja anasahau mema yote. Mwanadamu wakataka kumpiga mawe. Yesu akasema, sababu alimwambia, ni kosa gani nimefanya tu wewe uliye mwanadamu unajifanya kuwa Mungu? Yesu akamwambia, msome torati yenu, vile Biblia mnabeba, imeandikwa kwamba mimi Mungu nimesema ninyi ndio miungu. Hiyo ni Kiswahili sanifu, miungu. Kwa Kiswahili chetu hapa, nyie ndio ba Mungu. Kumbuka kitembea huko Mungu, sababu uko mwana wa Mungu, uko na sura na mfano wa Mungu. Ni mafundisho hayo yasiishie hapa. Kwa kanisa tutakuwa na muda, maana nataka kukoma na kujua Mungu na kujua neno la Mungu aje. Na kama ni mwanadamu, tutapiga mapepo hayo ageuke mtu. Verse biblique zetu ambazo ziko fondation ya kanisa, nitakwambia ni Biblia mzima, ni fondation ya mafundisho yetu, sababu tunahubiri kutokea Genesis mpaka Apokalipsi. Na sababu tunaongea na watu ambao wamekuwa kwa vita, watu ambao wamefanya madeseni bila kusoma, ndio maana huwa nataka Kiswahili ili na mtu wa chini asikie. Kesho nimesikia vizuri, misingi ya kanisa yetu imeshikamana na verse gani za Biblia, mishairi gani ya Biblia. Na mimi nitakujibu mwanangu, kutokea Genesis mpaka Apokalipsi yote ni yetu, sababu Biblia imesema kila andiko ambalo limepuliziwa na Mungu lafaa kwa kuonya watu wa Mungu ili mtu wa Mungu awe kamili. Naona? Lakini tuna zile chache ambazo tunaanzaka nazo ambazo tumeshikilia. Tuko na Genesis 26, nimeinsiste. Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu ili wakatawale kila kitu cha baharini, angani na juu ya nchi. Shetani ametunyang'anya utawala. Si Bwana ametupatia ile verse ili kila mtu atawale tena. Kila mtu atawale. Watu wametawaliwa, lakini tuna neema kwa mji wa makimbilio. Neema imeonekana, tunatawala. Hata shetani tunapiga pa shetani. Tunapiga mapepo, tunatawala kila kitu. Tuko na verse ya Luke 19. Luka 10:19. Biblia imesema, tazama, na wewe Sara umepewa pouvoir, amri ya kukanyaga nyoka. Na nyoka ni shetani. Kumbe kwa Biblia sisi tunapaswa piga shetani. Lakini leo wanadamu wote wamekuwa mateka na chakula cha shetani. Na madini yote wanaogopa shetani. Lakini kwa mji wa makimbilio, shetani iko chini ya miguu yetu. Ni verse yetu ile, Luke 19. Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza haziwezi kutudhuru. Na nyoka ni shetani. Ngeni wachawi na mapepo na nguvu zote za maadui haziwezi kutudhuru.
tumeamini hilo neno. Tuko na Isaia 1:19. Ukitii na kukubali utakula mema ya nchi. Hilo ni neno la Mungu. Ukitii na kukubali neno la Mungu, uache kutembea nyoka nyoka, utakula mema ya nchi. Balukiasi 20 verse. Upango kwa shida. Kama unaona dunia mzima magonjwa, mashida, wanakuliwa na mapepo, wanakufa kufa kama wajinga, sababu wameasi, ni upanga kwa shingo. Na ndio sisi tumesimama na neno la utakatifu. Ukitii na kukubali utakula mema ya nchi. Na kwa mujibu wa makimbilio sie tuko makandida kukula mema ya nchi. Verse ziko mingi, tuko na Jean 14:12. Bwana akasema mwenyewe Yesu kwa kinywa chake. Amini amini nawaambieni, yeyote atakayeniamini, ukiamini Yesu, kazi zote alifanya shete na uzifanya. Naam, na kubwa kuliko zile Yesu alifanya. Madini yote, kazi zenye Yesu alifanya hawafanyaki. Na kubwa hawafanyi. Lakini tuna neema kwa mji wa makimbilio, wafu wanafufuka, vipofu wanaona, viwete wanatembea, hata anga tunabadilisha. Ulisikia Ebola imetesa watu huku, tulipatia karto ruje na ikanyamaza. Corona imekuya dunia mzima natetemeka, tukaipatia karto ruje. Sababu president wetu alisema vizuri, ne cede pas à la panique, tusiogope. 365 fois dans la Bible, vile siku za mwaka ziko, Mungu ametuambia usiogope. Naona? Na president wetu Mungu akaingia kwa kinywa chake akasema hata kama pandemi nakuya msiogope. Na akasema kama kuna mtu wa Mungu ndani ya inchi, aombee inchi hii pandemi situmalize. Na sisi tukasema amen. Tukaombea inchi na tukakemea corona. Sichezee inchi yetu. So unaona? Kumbe tunaweza fanya na zaidi. Verse ziko mingi, tusilale hapa. Kanisani watu wataendelea kujua na kujua, na mitume wako kwa kufunza watu. Najua nyinyi mnazijua na mmezoea. Message ya kupatia watoto wa Ituri ni hiyo hiyo na hatutabadilisha. Tunaye mfalme wa amani. Mali pote kuna vita, sisi tunatangaza amani. Na tangu siku tulikuja na kwanza piga hizo mapepo, mkono wa Bwana unaonekana na amani iko inaonekana. Ndio maana tunakaa hapa. Na ndio maana tunaongea. Na ndio maana gari zinazunguka. Na ndio maana nyinyi mnasoma. Ni sababu Bwana ametujalia neema kuleta amani. Tunasimama na viongozi wa nchi, ba autorite yetu, tuko pamoja nao sababu Biblia imetuambia, nazo ni verse kulingana na question ya dada Sara, vile alisema zile ma verse clé za cité de refuge, tuko nazo mingi, me question ya kuitacha mimi nazoongea nyingine. Ukisoma Romains 13, ukisoma Romains 13 inasema hakuna mtu iko na ruhusa kupingana na utawala. Dini yote unaona iko inapingana na utawala, inapingana na autorite ya shetani. Yetu dini tunaheshimia utawala, sababu na utawala ambao huko Biblia imesema pale Romains 13 ni Mungu ndiye ameuweka. Na wa Fransa wanasema tout autorité vient de Dieu. Ni kwamba kazi yetu si ni kuombea viongozi. Na njoo utaenda ukiona 1 Timothée chapitre 2. Iti mbele ya yote kwanza maombi. Tuombeani sisi kwa sisi, sisi raia. Lakini zaidi tuombe wafalme. Tuombe le président na ba autorité yote. Gouverneur na ba autorité wenzake wote. Tunawaombea ili wasimame na kazi yao vizuri. Lakini habari ambayo ninayo hapa Ituri nishatangaza, na sirudie nyuma kama nabii, amani Bwana ndiye ameileta. Na Bwana alituambia Nord Kivu siku M23 ituatake. Na yeyote ataleta vita Mkongo itarudia mnyumba ya babake na mamake. Nakumbuka vizuri sababu Bwana alijidhihirisha na vita ikapotea. Na hapa kwetu Ituri ni hivyo hivyo. Ule ule Yesu mwalikimbiza M23 iko hapa hapa. Natangaza tu watoto wa Ituri wasiogope. Mfalme wa amani alishakuja. Kristo ambaye iko omnipresent. Si hatumitaki wa Nazareti. Sababu ni grand frère yetu. Anaitwa Kristo wa Kongo aliye hai. Sababu Kongo ni yake. Tangu zamani dini zote wamemfukuza Mungu. Yesu wa Nazareti sisi tumemleta. Tumemleta. Ni Kristo wa Kongo aliye hai. Kristo wa Ituri aliye hai. Na yeye njo le prince de la paix. Mfalme wa amani. Natangaza amani. Na inajua pa amani imefika. Hatuna woga wala wasiwasi. Na yote ambaye ana woga hapa Ituri acha ina woga wake. Mungu mzima alishafika. Amani imeingia. Dini ziko mingi sana ambayo watu kwa ujinga wameita makanisa. Kanisa haiko edifice, kanisa haiko temple. Eglise ni bibi harusi wa Kristo. Lakini
waliotangulia wale wa Roma walipofika wamechafua mke bibi harusi wa Kristo. Bakasema hivi majengo njoo kanisa, lakini jengo sio kanisa. Kanisa ni kila mtu ambaye amempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu amebadilika akachana dhambi, ule njoo kanisa. Sababu siku Yesu atarudi atakuja kuchukua kanisa, hata kuja kuchukua cathedral, hata kuja kuchukua mosquée, hata kuja kuchukua masanctuary. No. Atakuja kuchukua kanisa. Na kesi yako ni nzuri sana, sasa mbona kanisa ziko nyingi? Particularité yetu ama différence yetu na wengine ni gani? Ama tuko wa moja ama tuko wa moja. Na mimi nimetaka kukuambia mwanangu, na wewe unanisikia, sie na madini yote hatukutania hata ukitu moja. Wanaitwa wa Kristo, sisi sio wa Kristo. Wote ni wanadamu, sisi sio wanadamu. Unaona? Nikusema nini? Bwana aliponituma, nilikuwa nimeenda Ulaya. Mungu akanirudisha Mwafrika. Nikakimbia tena Ulaya vile tu wajinga wa Kongomani wanapenda kimbilia Ulaya. Na mimi nikwenda kama mjinga. Trofa, Mungu ananirudisha. Nikarudia Kenya. Bwana alikuwa ananiambia Afrika inanihitaji. Nikazania naweza anzia kwa huko amani Kenya, kwa kulikuwa bie. Bwana kaniambia kwenu. Na hizo siku njoo Nkunda alikuwa analeta vita Munor Kivu. Mungu ananiambia rudia tu pale. Nasema nini baba? Akasema kanisa limenikosea. Kongo hakuna kanisa. Dunia mzima hakuna kanisa. Hakuna. Nikashtuka. Na mimi nilikuwa mdini. Nilikuwa mdini. Bwana kaniambia rudia kwenu, hakuna wendo anzie kwenu. Nikasema kuna vita, akasema wendo utaimaliza. Go. Nilikuwa nimeanza biashara. Nikafika huku, nilikuwa na lease mavyo. Nifika na $87,000. $87,000. Nikatuma mavyo kule Kasese, kailo kutafuta minere, nilikuwa na partenaire. Nikaanzisha societe inaitwa Afriostra ya maminere. Niko na madokima yote, nikaanza makontoar. Bamwizi waliingia kutupiga na masasi. Pesa zote zinaenda. Pesa zote nituma kwa mapori bana potea nazo. Nilikosa tiki ya kurudia Nairobi. Nienda jikopesha kwa marafiki, $50,000 nikarudia na bisi. Nikalia Mungu ni nini, akasema do my work I'll do yours. Fais mon travail, je ferai le tien. Siku kutuma kuchuruza kubiri injili. Kasema c'est pas possible. Nitafanya nini? Njoo Bwana kanirudisha tukakuanza site de refuge. Nikamwambia Bwana, itakuwaje? Mbona hapa Goma ni kwetu kwenye nimezaliwa? Na Biblia inasema nabii hana heshima kwao. Bwana kaniambia nisome sasa Jean ile Yohane 14:12. Amini amini nawaambieni, yeyote atakaye niamini, kazi zote nilizofanya na atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo. Ukitaka jua kanisa ambayo iko na Mungu huyu aliumba mbingu na nchi, sherti kazi zote Yesu alifanya na wazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo. Kanisa yoyote haina hizo kazi za Yesu, ni kusema hawana Mungu. Akaniambia niangalie Mark 16:17 inasema nini? Na ishara hizi zitaandamana na wale waamini. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Ya kwanza, watakemea mapepo. Ils vont chasser les démons. Wataimpose mikono juu ya wagonjwa na watapona. Watasema kwa lugha mpya. Hata wakinywa sumu haitawaua. Watashika nyoka. Madini hawaelewi hii kitu ni kusema nini. Dini yoyote hizi chasele demo mba fidel. Haina Mungu. Ni ya shetani. Na njoo madini meja. Nibi madini bikubwa bikubwa. Maseminere mingi mingi. Me wanajaa magonjwa. Wanajaa mapepo. Na wakubwa madini wengi. Ni waframaso. Ni wailiminati. Wote wamenda tafuta nguvu za giza. Njoo Bwana kanituma na neema. Ile ile ya Biblia. Na ndio maana ukifika ku cité de refuge toko possédé tunashasse les démons. Sinakuacha unakuwa libre. Ku cité de refuge ukiingia hauzai. Tutapiga mapepo ya sterilité, unapata mimba, unazaa. Unaongea lugha mpya.
ile lugha ba sterile inatoka. Tunaongea lugha sasa ya wazazi. Ya papara yampata watoto. Usitede refugee unaweza fika kwa mgonjwa tunapiga magonjwa unarudi umepona. Unaongea lugha mpya. Unaacha lugha ya wagonjwa, unaongea lugha ya wazima. Unafika kwa mlevi, unapiga pepo za ulevi. Zinakuacha, unakuwa soba, unakuwa mzima. Unaanza ongea, unaacha lugha ya walevi, unaongea lugha ya watu wazima. Lugha mpya sio kuongea rita meni gide raba baba, ile sio lugha mpya. Sababu ni lugha tumechoka. Kila dini, kila chumba maombi wako na vile malugha. Wakati ba disciple Yesu waliongea kwa lugha pale ku Acte des Apôtres 2. Walikuwa Jerusalem wakapokea Roho Mtakatifu. Biblia inasema waliongea kwa lugha mbalimbali. Wote hawakuongea lugha moja. Kila mtu aliongea lugha yake. Alipoongea lugha yake walikuwa nje. Kila mtu alisikia lugha yake. Mhubiri akasikia kihubiri. Mlendo akasikia kilendo. Muhema akasikia kihema. Munandi akasikia kinandi. Muhunde kule kwetu na akasikia kihunde. Munyarwanda akasikia kinyarwanda. Muganda akasikia kiganda. Mungereza akasikia angle. Francais akasikia francais. Mimi leo malugha mumadini. Siwezi zita kanisa, siwezi kufuru. Hizi ma temple. Juu kila temple iko na nini na Mungu wake. Kila temple iko na Mungu wake, iko temple ya Bashaule, temple ya madini, temple. Kila temple banaongea lugha tu moja wote. Ra ba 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 rita mene. Malugha gani? Lakini ukisikia lugha mpya kwa Biblia. Lugha mpya ni kuachana na ile lugha zamani kwa maskini. Kwa shomeru unapata kazi, unaongea lugha ya functionaire. Kwa maskini unapata lugha mpya bwana kisha kufungua, unatajirika, unaongea lugha matajiri. Ulikuwa mgonjwa, magonjwa yanaenda, unaongea lugha mpya, unaongea lugha sasa ya wazima. Ulikuwa celibataire endurci, pepo zinakutoka, unapata ndoa, unaongea lugha ya bamarie. Ulikuwa locataire, pepo zinakuacha, Mungu anakupa nyumba, unaongea lugha sasa ya baba yeye. Na hivi hivi diferansi yetu kubwa ni utakatifu. Tumekataa dhambi. Kini malugha utasikia skandali da l'église. Skandali inaweza kuwa mu église? Utaenda sikia jana hapa au padiri amebesha mimba. Pastor amelala na bibi ya watu. Sio vitu gani? Kwenda uliza ku la polisi, kwenda uliza ku parquet. Njo kazi za watu wamejiita watumishi wa Mungu. Banapanda mobile, banaenda na bibi ya watu banamharibishia kule. Utasikia baimbaji amebeba mimba ya pastor. Lakini kwetu ni utakatifu, please. Please. Tumekuwa watakatifu vile Yesu alivyo mtakatifu. Selo Biblia. Ni kwamba difference yetu kubwa, wana imani yao na sisi tuna imani yetu. Imani yetu imesimama na neno la Mungu. Imani yetu imesimama na Biblia bila kukengeuka. Lakini wao bako na maplatform. Banafuatana na wakubwa fulani bazungu kule madini za bazungu bazungu. Mzungu azijua Mungu. Na mzungu hajawahi kukutana na Mungu. Shame. Ukifika Ulaya mama utashangaa. Wazungu ni kama wanyama. Na umbwa zetu ziko na adabu kuliko wazungu. Juu umbwa ya hapa Bunia haiwezi enda kamata dume mwenzake. Mimi bazungu bako naunganisha mariage ya mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke. Diki wazungu amekuwa nyuma hata ya umbwa. Lakini utasikia kila dini hapa bako chini ya bazungu fulani. Chini ya bazungu fulani. Chini ya bazungu fulani. Tuko na neema sababu yetu Yesu ametukutana hapa hapa na tumeanzia naye hapa hapa. Hatuna mikokotano na bailiminati na ile bazungu bazungu kule. No. Bwana amenikuta hapa, kaongea na mimi hapa na nimeleta neema hivyo hivyo na Yesu yuko nadhihirika. Kazi Yesu alizofanya na sisi tunazifanya. Mission ama lengo yetu katika nchi ya RDC. Na hatuko stopi mu RDC sababu Yesu alisema twende ulimwenguni pote. Ndiyo neema imeanzia RDC, lakini tutaenda dunia mzima. Ni kubadilisha. Niko na mafundisho ile kesi yako imekamata na mafundisho ambayo nimekuja naye. Ukisoma Jeremie 4. Non, Jeremie 1, 4e verset. Kishuka 8e, 9e na 10e pale ndio tuko. Na utasikia misio yetu. Bali. Misio yetu kubwa ni kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Na atakayeamini ataokoka, asiamini ahukumiwe. Lakini shetani ameshapanda mbegu yake mduniani. Amepanda doktrine zake ambazo haziko biblique. Amepanda imani fwa yenye haiko ya Mungu. Na misi yetu iko pale sasa ku Jeremie 1
quatrième verset, unarukia 8, tunaenda ku 9 na 10. Nitaisema kidogo sababu wengi hawana Biblia ambao wako natusikia. Bwana akasema nilikujua kabla hujaumbwa tumboni mama yako. Na nikakutakasa kabla hujazaliwa na nikakufanya nabii wa kimataifa. Kwa mnani akasema na usiogope kwa ajili ya hao. Hatuna uoga. Iwe pepo, iwe nani, hatumuogopi. Sababu Mungu yupo pamoja nasi ili atuokoe sababu ametutuma misio. Njoo mnaona injili na hubiri. Hakuna woga. Hatujapewa roho ya woga. Bwana ameniambia usiogope kwa ajili iwe pepo iwe jini. Zote ziko chini ya miguu yetu. Selo likedis disnef. Na ukienda kwa nef, eti Bwana akagusa kinywa changu, akaweka maneno yake ndani yangu. Maneno ya Mungu yakikujaa. Hata usinzii, utasinzia ndani ya neno na utakatifu. Neno la Mungu likikuingia, neno ni Yesu. Doki Yesu akikaa ndani yako, ile miracle inaendeko nafanya, mema liendeko nafanya, kila kwa utapita na utatembea kunaifanya. Sasa misio njoi akasema hivi, nimeweka neno lako Mungu ndani yako. Utaanza ngoa. Kuderasine kila kitu kibaba lipanda mudunia. Doktrine mbaya zima metia ndani ya wanadamu. Fua mbaya ambayo wamebebesha wanadamu, tuiderasine. Tungoe. Baada kungoa, tubomoe kila kitu alijenga cha kiroho. Baada kubomoa, tuharibu. Nipoteze na sura. Baada kuharibu, tuangamize zile imani zao za kutesa wanadamu. Tuziangamize ziishe ili tuanze panda vya mpya injili hai ya Yesu na mitume na kujenga vya mpya imani ambayo imesimama juu ya neno la Mungu. Kwa machache mafundisho yatakuwa, naalika watu wote waje wasikie, naalika watu ya theology sana sana bakui watoke mkonfizio juu hakuna theology mbiblia. Theology ni njama ya maadui wa imani, maadui wa Mungu. Mtu akisoma theology ziokoka. Nimeisoma sana. Na kwa sasa siambiwa watu wataka niko doktori in theology. Mimi navuka hata kwa sava sababu Yesu yuko ndani yangu. Ndio maana siri zao zote ninazijua sababu nimesoma nao. Nimesoma nao. Niko na shahada zote. Hawezi kunidanganya. Banasema theology c'est theos logos. L'étude de Dieu. Utasoma Mungu, utatosha materiel didactique wapi? Nani anaweza soma Mungu? Biblia imesema nani amjua isipokuwa yeye aliyeshuka? Yesu mwenyewe. Watasoma theology namna gani? Yote ni kuchanganyisha watu na kuharibu imani za watu. Tumetumwa kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza kila cha shetani alitia kama wanadamu na mdunia ili tupande. Tuanze panda tena neno la Mungu upya. Tujenge imani ya watu upya. Kwa machache yalikuwa hayo. Surprise et surtout par cette musique qui est encore surprise et moi est venu comme Dieu tout quoi besoin tout jour. Ok, concernant surprise et ni qu'on a bien va teoulé vraiment dimanche basicose surprise on a déjà haïko qui tu ne t'assemas pas pour radio ama ni t'assemas pas un bel écran mais surprise ni qui tu aignes batach tout cas donc ni qui tu aignes abata du asai la kini dimanche bakouye. Bataona maneno, bataona bitu venye vaya onaka vraiment. Mina balika ba papa, ba mama, ba jeune fille, ba jeune garçon. Mkwye sana mwone surprise enye tunabatarishia i dimanche ya kesho. Sasa, sitio de refuge Bunya, iko na trois drapeaux. Signification les trois drapeaux, ni kitu kwa leta probleme mbitu wa batu mingi. Taza tuambia we atanke responsable l'église, jwani mtiyake les trois drapeaux. Non, trois drapeaux haiko tu kanise tu ya Bunya, même Kinshasa, Ukenda, Goma, partout kwenye cité de réfugiés iko kuko trois drapeaux na ile kuna signification tu ya simple ya kwanza ni juu ya kuombea inchi. Donc inamaanisha tunaombeaka inchi yetu na tunaipendaka sana, na ya kufata inamaanisha kwamba tunasimama na viongozi. Donc on a déjà drapeau ina représenté inchi na kama tunatia yulu ya hekalu yetu ni kusema sisi tuko na jukumu kubwa ya kuombea inchi yetu. Leo
ville ya Bunia inapokea prophète Gilles Mulindwa, sijui kama kuko neno fulani ambao unaweza kutuambia par rapport yake yake. Bon, neno nyemine za sema, bon, tunashukuru kwanza Mungu wa Mulindwa Gilles ama Kristo akongalia hai kumufikisha kwanza kwa amani na salama parce que ni raha sana. Donc kinye tu mine za sema mina furai kuona tena papa na kuya. Na unajua papa akikuya maanake mambo yote inaenda kuwa sawa, kila kitu kinaenda kuwa bien. Vraiment mina alika watu mukuye, muone maneno, muone mambo gizi taendeka. Asa ujumbe gani nyoko nao kuba Kristo yote ya kanisa EPLM Ituri? Ok, premièrement, c'est à tout qu'on va Christ, tout qu'on va Théoulé. Donc, ujumbe, ama message, ni mine za patia ba Théoulé, bi kuna nifata sa ku radio, ama ku ba ekrasabo, message ni mine za patia, vraiment, ba Théoulé, mokouye, na balbe nye ba fika ka ku cité de refuge, nye bote mina ba alika. I dimanche, itakuwa djabu, tout kuna surprise, mokye mwone, nabi deja chafika pa Bunia. Vraiment mukie sana na mtashangala venye Mungu atafanya. Sana sana mwenye magonjwa shaka tala kupona, we mwenye ushatembea kumadini mbalimbali vinashindikana kuya. Na sana sana mwenye wanadanganyaka Mulindwa Gilles ni nyoka, o ni lunyoko la vichwa saba, o kuya uone. Ha? Kwa sasa uone, ukonfirme kama ni nyoka, uone kama si relema wanasema kweli ama hapana. Paske kujionea ni ya maana sana, ama kufanya curiosity mumaisha ni ya maana. Kwa ufanya curiosity, ni kusema hii dimanche ya kesho hapa itakuwa ajabu. Mukuye muone, mukuye mukutane na Mungu mzima, mukuye na nye mpate neno, neno la uzima, neno enye takufungua, neno enye takudelivre. Nashukuru.